Eh, ni open lakini hazijakatwa kama hii. Morning. Unazanga laptops. Yes. Sawa, ndio nilimwambia hivyo nikamwambia tupangishe. Tupangishe. I just wanted to know the prices. Yes. Do you want to know the prices? Yes. Asante sana, nashukuru sana. Nitakujulisha ukiwa na any problem. Sasa, wewe, what was your budget? Nimetuma, kuna mtoto wa grade 3 wanangua wanunua. So mamake amenipigia niwaulizie prices. Ndio sasa mwambie kuna 15,000. Kama hii ni ya 15. Mini. Kama ni mtoto, hii ni inaweza nzuri kabisa. Kama ni mini laptop. This is the cheapest, eh? The cheapest. Okay. Sawa. Nitamwambia alafu kama atanituma ama nimlete. Umleleza na kupatia sehemu yangu. Alafu hizi kamera za zinatumiwa na watu wa YouTube. Unauzanga aje? Hizi za kuchat. Hizi zina kompyuta hapa.
I don't know how they operate. Camera vipi? Na nanga mtu mwenye unaona mtu ana vlog na ana anatembea. Ah hiyo ni anatumia simu. Wacha simu. Kuna watu wako na camera. I don't know how they operate. Eh? Camera. What I know vlogging means anatumia simu. Hilo unaona mtu anatembea. Naona mtu ana vlog na unamuona na mimi sijui kufanya hivyo. Oh, wewe unamuona anafanya hivi, uone anatumia gadget gani? Unaona yeye ana si unaona anaenda akivlog kama ako town. Yeah. Unamuona na unaona watu. But me kama ni kuchukua videos, siwezi ninatumia nichukue watu. Sijui kujipo, yani vile inaonekana oh. Na unaonyesha. Ah, wewe unaweza tumia simu. Wewe unaweza fanya hivi. Na vlog na simu yako. Sasa wewe unaonekana na unaonyesha watu pia. Zile kama uko hapa. Unaonekana. Na pia watu wajua tegemea angle ile umeshikia simu. Haitaonekana. Watu sema wako hapa. Na mimi nimesimama hapa. So yeah. Niki vlog hivi. Nachukua hawa watu wote. Yes. But wewe unaonekana. Lakini mimi mimi naweza utaniona. Sawa nitamwambia. Wewe mwambie namba ya simu iko hapo unaweza nipigie. Okay. Thank you. Oh God. Karibu sana, ndio tukurogoa. Thank you.